Kasim, yani hii kazi tutakaoifanya hapa itakuwa ni ngumu. Sababu miti yenyewe hii ni michanga kama unavyoona. Mtu amepanda ameanguka nao. Ameanguka. Dani, unaona hii kazi inaweza kaenda vizuri hapa kwetu. Tutamaliza vizuri kweli. Naweza tukaua miti yote. Yani hiyo kwa ushauri wangu, hii tungeleta labda mpaka msimu ujao. Ikawa imekuwa minene minene na itazaa sana. Mtu anaweza kupanda vizuri. Atavuna bila kuangusha. Sawa sawa kabisa, kwa sababu unavyouangusha zaidi ya 5 huko. Yaani hii nyingine kasi mazima tuiache. Labda mwezi wa 5 iwe unalipita, labda miti itakuwa imekuwa imekomaa kidogo. Lakini sasa hivi tunaweza tukachana yote. Kwa hiyo tutaendelea kuchuma ile ambayo kidogo ina uwezo kuchumika na kufunga kamba hizi tulizozikia funga ili tuendelee kidogo, kiasi kwamba tukiendelea na ile nyingine michanga ilichochanika yote tunaingia hasara mwisho mwakani kupata kitu cha kuchuma tena hapa. Hamna kitu. Kwa bwana. Ila hii ndogo ndogo yote mwezi wa 5 tunaweza tukaichuma hii. Ndio. Ya tuendelee tu tuone kwamba tutafikia wapi. Hapo tutakapofikia basi tabidi tumwambie bosi, lakini pia Kasimu lazima umwambie bosi kwamba hii kazi tukiendelea nayo zaidi hii miti tutaua yote hii. Sababu mshomo. Sababu miti yenyewe hii michanga. Unaona? Ndio michanga hapo tena inaanguka kwenye miti hapa. Hapo unaona kwa bwana, hata wachimaji wenyewe wamesema bwana hii inahatarisha maisha. Kwa mtu amepanda hapo ameshuka nao. Unaona Kasimu kama huko alivyo kurukutua uwanja. Mtu amepanda ameshuka nao. Matawi yaliyogwanyuka Kasimu, si umeona matawi yote haya? Haya. Mtu amepanda humo juu humo, ameshuka na haya matawi yote haya. Kwa hiyo ina maana huko ni kuharibu uzao, mwisho wa siku utapata kitu baadaye. Maana ukiyapurukutua yote haya mwakani utapata kitu tena. Ni ngumu. Kwa hiyo itabidi tusitishe hilo zoezi, tutume tokapo chuma, mwisho wa siku tuache mwezi wa 4 wa 5 tuendelee kumalizia itakao kuwa imebaki. Sawa? Sawa. Yaani tutawasilisha kwa mkurugenzi. Mwambie bwana. Sawa.